Nimekuja kutangaza wakati wa kutoka. Bwana Yesu na pesi ya kwamba ni wakati wangu wa kutoka, ni wakati wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati wa kutoka inamaanisha ya kwamba kuna mtu maisha yake ya kifungo imefika mwisho, maisha yake ya madharau imefika mwisho, maisha yake ya kuonewa, maisha ya kukataliwa, maisha ya kukula sukuma kila siku imefika mwisho. Inawezekana ni maisha ya kukaa katika kijiji yamefika mwisho. Hiyo maisha ya kuonekana ukiwa huko chini, maisha ya kuishi kufuliza imefika mwisho. If you believe, mpige Bwana Yesu makofi. Haleluya. Amen. Ninasikia Roho wa Bwana akiwa amenichochea. Ninasikia kurukaruka ndani yangu, kwa sababu hata na mimi ninasikia katika ulimwengu wa roho ya kwamba it is my time. Ni wakati wangu, ni wakati wangu. Ni wakati wa kuondoka. Amen. Bwana Yesu na sifa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. We are always ahead of the devil's schedule. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua watu wanapita hapa wanashangaa, wanaona eti hiyo church imeandikwa 7.8 meters. Eti watabomolewa tena, waibiwe. Kabla tuondoke physically, katika ulimwengu wa roho tulishaondoka. Kuna mahali tumeshafika. Amen. Kwa hiyo hata tukiondoka physically, jina la Bwana libarikiwe. Wakati ukifika kuondoka kimwili, tulikuwa tushaondoka katika ulimwengu wa roho na kutangazia the church has already moved. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema ya kwamba mtu wa Mungu Musa akiongoza wana wa Israeli, Biblia inasema wakaondoka wakaingia katika the desert, the Red Sea, wakaingia huko katika desert. Napatia mahali kidogo. From the Red Sea, yeah. Kutoka katika Red Sea, jina la Bwana libarikiwe. Walienda katika desert, the desert of Shur. They went into the desert for 3 good days. They traveled for 3 good days into the desert. Praise the name of the living God. Amen. And as they came into the desert, they had no water to drink. Bwana sifiwe. Amen. Hawakuwa na maji ya kunywa. Na walipokosa maji ya kunywa, wakiwa na mbeta. Haleluya. Amen. Kwa mwendo wa siku 3 walipotoka katika desert, katika